Kuleta yeye mtu ambaye ana uhakika na yeye anaongeaga na kitu bado inarudi. Bana. Unasemaje? Yesu akule kuku. The whole of you. Na the whole of you still ni yake. The whole of you ni yake. Listen. Sometimes ni vyema kuwa na wakati wako na Yesu. Wakati tu umeutega tu unamsikiza. Wakati tu umeutega ukamwambia Yesu, nongonezea maisha yangu vile unataka. Na hapo ndipo alisema ya kwamba Mariamu umefaulu. Hiyo mali ndio anafanya vizuri. Lakini Mariamu umefaulu. Ya kwamba sasa kile unapata hautapokonywa na mtu. Yaukie mwenzako mwambie kile utapata ni chako, hautanyang'anywa na mtu. Hautanyang'anywa. Atanenda uponyaji. Do you know hata kifo hakita kunyanganya? Bwana inuliwe. Kama leo Yesu atasema kubarikiwa, do you know hakutakuwa na diversion ya baraka zako? Na hazitaulizia, hazitakosa. Hapo mwilule unakaa. Hata kama ulihama jana, itakutrace mpaka ingie kwa nyumba yako. Bwana asifiwe. Ukana Yesu ni kitu ya maana. But you are not there to lecture Jesus. Be there to listen from him. Bwana apewe sifa. Hebu niache ile tabia na kuaga nayo. Yaweza kuwa si nzuri sana. Hata utakuwa na wivu. Lakini mimi siseme muketi. Bwana tukuzwe. Sometimes don't be carried na mambo ya emotions. Unaweza kufurahi lakini ukifika nyumbani you are so empty. Lakini kitu kimoja tu Bwana akinena. Ai. Just imagine. Si alisema kuwe na miti. Na mpaka wa leo, how many years from that time? Dunia iko na miaka ngapi tangu iumbwe? Hiyo ulifundishwa sijui. Na just imagine hiko. Do you know the word ambaye Yesu atakunenea? Itaeleka katika destiny ambaye hakuna mtu wenu, hakuna tajiri, hakuna kiongozi, hakuna mwanasiasa. Kuna wale utainua, kuna wale utarejesha, kuna wale ambaye utawatuma, kuna wale ambaye Jehova Mungu wetu utawabadilisha. We are ready for that. Baba yetu tuko chini yako. Hata yale masaa tukatumia hapa ni kwa sababu yako Bwana. Jehova, nena na mioyo yetu. Tumia mtumishi wako Baba. Akifika hapa asiwe mgeni tena. Akifika hapa Baba, madhabahu haya ya mkubali. Na watu wako wa mkubali. Na neno lako Jehova ambalo utalitumia kupitia kwake Jehova Mungu likapate kuwa na faida kwetu. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina, amina, amina. Bado. Acha tu. Yesu si wakupatia kwa mabaki, ati ile makofi imepaki huko ndio unapatia bana. Yeukie mwenzako mwambie wakati ndio huu. Geuka tena mwambie wakati ndio huu. Just imagine Mungu anatupatia marafiki wa ajabu. Nasitaki kuanza kunena anything. Nataka atunene vile Mungu amemwambia. Hata kuja na mastori yake. Anakuja na vile Yesu. Nataka party before that. Do you know it is a miracle wewe kupatikana kwa nyumba ya Mungu? Can you appreciate your God? Ukipiga unajua hii tulikuwa inaitwa popo sio ile ya kumoka hii ni yani.
pigia Mungu makofi hii hapo kwa hii. Sasa inamaanisha nini? Pigia Mungu makofi. Sawa sawa. Ndiyo kufundisha kwa watoto wetu wewe mwalimu. Wakati neno linakuja unawafundisha kusimamia neno. Kama ni uhuru president wa Kenya anaingia hapa, watu wote simameni hata gavana. Wacha uhuru, gavana. Simameni gavana anaingia. Na what about Jesus? What about his man? Bwana iliyo sana. Mambo mengine ni vya kufundishana kwa sababu ni ya muhimu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama umevaa gogo sikubwa kuliko za watu wengine kuja hapa. Na mkufu wa white. Umejiangalia ukaona ni wewe tu. Si hata ndio chia kwa mkufu wa white. Ningekuja. Usikuje kwa sababu hauko kuja. Bwana tukuze. Nenda tu unilete mtumishi wa Mungu. Na mimi nikoja. Na mimi ninafanya hivyo. Bwana apewe sifa. Uende ulete mtumishi wa Mungu. Haya, halafu na wewe utamsindikisha wewe. Na utapiga makofi ile yote unataka. Na pia hata kama unataka kumsindikisha mpaka hapa umefunguliwa. Unajua yani tunataka nikanakopa tuko ugenini. Wakati sasa walikuwa Babuloni walikuwa wanapiga. Imeni ni wazungu wanasema, "Tuimbe na mna gani na sisi ni mateka hapa." Na ukia mwenzako mwambie wewe si mateka. Wewe si mateka, you are not slave. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Haya, piga hiyo makofi yako yote. Ya kupiga hiyo makofi.